Hizi ni jioni za Dar es Salaam. Baada ya shughuli za kutwa nzima, sasa watu wanarejea majumbani. Ikifika jioni furaha inapotea. Kufika nyumbani kumekuwa mtihani. Ukiangalia kwa kuuliza watu au kwa kuona, kwa ushahidi wa kuona, kuanzia saa 10 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, watu wengi wanakuwa katika msongo wa mawazo. Hii ni kwa sababu ya changamoto kubwa ya usafiri. Hasa kwa wanafunzi pia ambao katika kugombania kwenye magari kwao inakuwa ni changamoto. Ugumu wa usafiri na foleni kuna waumiza wengi. Nimewahi kuumia hapa, mkono wangu ulichubuka kidogo kupitia mlangoni wakati wa kugombania na gari. Lakini pia nimewahi kuharibu simu yangu. Wakati umeshika simu unaingia ili isiibiwe, unaweza ukaibonyeza mahali fulani kioo kinavunjika. Kwa hiyo kioo cha simu yangu kimeshavunjika zaidi ya mara 3 kwa ajili ya kugombania na magari hapa kwenye dada za kawaida na kwenye dada za mwendo kasi ninapotoka nyumbani. Majira ya usiku na asubuhi safari ya kilomita 24 inachukua hadi masaa 3 badala ya dakika 51 katika jiji la Dar es Salaam. Ukiangalia asubuhi kuna foleni ya kutoka huko kwenda wapi? Kwenda mjini. Lakini jioni kuna foleni ya kutoka mjini kwenda wapi? Kwenda nyumbani. Lakini kama magari yangekuwa ni magari ya umma au ni magari tu haya tu ya daladala, isingekuwa na foleni hii. Kupata usafiri nako pia kumekuwa kwa kutumia mabavu na hata kupitia katika madirisha ya magari. Baadhi ya maeneo kumeshuhudiwa watu kupoteza maisha kwa sababu ya kugombania usafiri. Nafikiri mwaka wa juzi mwezi wa 3 kwa kweli ilitokea tukio moja. Dada alidandia gari ya Gongo la Mboto, alikuwa ametoka hospitalini, alikuwa nguvu hana. Katika kusukuma na wenzake akaingia chini ya uvungu, gari limkanyaga tumboni, kufika Mwananyamala, nilienda mimi mwenyewe. Basi ikawa Mwenyezi Mungu akawa amempenda zaidi. Uchache na udogo wa vyombo vya usafiri vinasababisha abiria wengi kusubiri kwa muda mrefu vituoni ama kuhatarisha maisha yao ili wapate usafiri. Kutokana na wewe jinsi unavyojua kupigania, kama unawahi kupigania unapata siti ili kupumua. Kila mtu anatamani apumue, apate siti apumue. Sasa siti usipoipata ndio hivyo changamoto zake, unaweza kukaa hata masaa 2. Dar es Salaam ni jiji la pili kwa foleni katika ukanda wa Afrika Mashariki baada ya Nairobi. Kwa kipindi kirefu usafiri wa umma umekuwa ni mabasi ya kati yanayomilikiwa na watu binafsi. Watumiaji wa usafiri wa umma yani daladala wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kupata usafiri wakati wa jioni na majira ya asubuhi ambayo ni majira ya kwenda kazini na kutoka kazini. Lakini pia wamekuwa wakitumia muda mrefu barabarani kutokana na foleni, sababu inayowalazimu baadhi ya watu kuamka saa 10 hadi 11 asubuhi ama kutumia gharama kubwa ili kufika kazini kwa wakati. Changamoto ni kwamba anachelewa kufika ofisini. Kwa muda mwingine inanilazimu nitumie gharama nyingi zaidi ili kuweza kufika kwenye ofisi yangu au kwenye kituo changu cha kazi. Lakini pia wakati wa jioni nachelewa kufika kurudi nyumbani. Na pia huwa naingia gharama zaidi za usafiri. Kwa maana inabidi labda nipande pikipiki kuna maeneo mengine kwa sababu naona nachelewa. Kwa sababu pia magari yanachelewa kufika kituoni na pia kuna foleni njiani. Dar es Salaam ni kitovu cha uchumi wa Tanzania. Shughuli za uwekezaji, biashara, uchukuzi na usafiri wa anga vyote vinapatikana kwa ukubwa zaidi katika jiji hili. Sekta ya usafirishaji abiria ndio inayobeba kundi muhimu la watendaji kazi katika sekta zote za uzalishaji. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, Tanzania ina jumla ya wakazi wasiozidi milioni 62. Kwa jiji la Dar es Salaam pekee kuna jumla ya wakazi zaidi ya milioni 5 ambao ni wengi ukilinganisha na huduma iliyopo ya usafiri wa umma. Kutokuwepo kwa huduma bora ya usafiri kwa abiria inaathiri moja kwa moja pato la taifa. Swala la foleni katika jiji la Dar es Salaam na pengine katika majiji mengine yanayoibukia Tanzania ni swala ambalo kwa kweli lingeweza kukwepeka pengine uchumi wa nchi kama nchi, lakini pia kumbuka uchumi wa nchi wenyewe unatokana na uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa taasisi mbalimbali, sekta zilizoko katika nchi. Ninaona kwamba ingewezekana kuimarika zaidi. Ukija ukiangalia kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam, unajua kuna hii dhana ya kwamba muda ni pesa. Na muda kwa kweli unaopotea ukichukua kwa mtu mmoja mmoja, ukijumlisha kwa idadi ya watu wote wanaoathirika kutokana na foleni, unaona ni pesa kiasi gani unaweza kuwa umeipoteza. Na kwa kweli wakati fulani
imetokea kwamba watu wanachelewa hata muda ule wa kazi wa kawaida, na kwa tafsiri hiyo ukiangalia mnyororo na wengine pengine wamekosa hata fursa kutokana na kuchelewa. Wa umma ambao ni rafiki kwa wananchi utasaidia kupunguza hata msongamano, lakini pia na kufanya watu wajisikie kuishi mjini kuliko hivyo sasa hivi. Mtu anatamani labda mimi ningekuwa naishi Dodoma, labda ningekuwa naishi Tabora huko ambako kuna msongamano, labda kwa ni zaidi, lakini kishakuwa usafiri ni mzuri inasaidia. Lakini pia kuna ina mguso anakusema kiuchumi pia. Kwamba ule muda ambao tunatumia barabarani ni mwingi, ambao ungeweza mtu kumfanya akafanya kazi akazalisha zaidi kuliko kukaa barabarani kwa muda mrefu. Kama ilivyo kwa majiji mengine yanayokuwa kwa kasi barani Afrika kama Rabat, Morocco, Johannesburg, Afrika ya Kusini, Nairobi, Kenya, sekta ya usafirishaji abiria imekuwa kitovu cha kukua kwa majiji hayo. Maboresho ya usafirishaji nchini ni sambamba na mabadiliko ya dunia nzima. Dunia nzima sasa inabadilika katika masuala mazima ya usafirishaji, hasa katika miji mikubwa na miji ya kibiashara. Lengo ikiwa ni kuongeza urahisi wa shughuli, kuepusha jam, lakini pia kuondoa wanasema changamoto za kiusalama katika baadhi ya maeneo. Katika kutatua tatizo la foleni, serikali imefanya vitu kadhaa ikiwemo kupanua barabara, madaraja na kuanzisha huduma ya mabasi yanayoenda kwa haraka. Na tuna mifano mingi katika jiji la Dar es Salaam. Madaraja kwa mfano, daraja la Kijazi, daraja la Mfugale ambapo barabara zinakutana, daraja la Chang'ombe ambalo linaendelea kujengwa, daraja la Uhasibu ambalo linaendelea kujengwa, lakini daraja lililokamilika la Tanzanite, kuna daraja la Nyerere kwa jina la Kigamboni. Na madaraja yote haya baada ya ujenzi yamesaidia katika kupunguza msongamano wa magari. Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika ambazo zinatoa huduma ya mabasi yanayoenda kwa haraka. Licha ya kuwa ni miongoni mwa nchi hizo, lakini baada usafiri huu haujawa tegemezi kwa wananchi kutokana na uchache wa mabasi na miundombinu. Mwendo kasi kwa awamu ya kwanza ulisanifiwa ukiwa na makadirio ya kuhitaji mabasi 305. Kwa sasa hivi mabasi ambayo tunayo yapo 210 na yamekuwa yakitoka kulingana na taratibu zilizopo. Kuna dispatch schedules ambazo huwa zipo zinatuongoza, lakini mabasi yaliyopo hayatoshi kulinganisha na mahitaji. Licha ya jitihada hizo, lakini tatizo halijakwisha. Inawezekana foleni isiwe sawa na miaka kadhaa iliyopita. Sera ya usafiri ya mwaka 2003 kifungu cha 5 imependekeza baadhi ya usafiri ili kupunguza changamoto ya mlundikano wa abiria kwenye vituo na foleni. Moja kati ya usafiri ni ule ambao unachukua abiria wengi kwa wakati mmoja, kama treni, usafiri wa majini, na kupunguza matumizi ya usafiri binafsi na kuongeza nguvu usafiri wa umma. Sera hii ya usafirishaji kwa upande wa majiji imetekelezwa kwa uchache, hasa katika jiji la Dar es Salaam, kwa kuwepo kwa treni inayotoa huduma Pugu Kariakoo na Ubungo Kariakoo kwa majira ya asubuhi na jioni. Na pia kuna maboresho yamefanyika kwenye huduma za reli kwa kuweka mabehewa na injini kwa ajili ya kutoa huduma za treni katika jiji la Dar es Salaam, na hilo limefanywa kwa kiasi kikubwa na TRC na TAZARA. Miundombinu na huduma za usafirishaji zilizopo kwa sasa nchini haziendani na ukuaji wa jiji Dar es Salaam. Dar es Salaam ni moja kati ya majiji 10 yanayotajwa kukua zaidi barani Afrika na kufanya shughuli zake kuwa masaa 24 kwa siku 7 za wiki. Kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi wa DART Bwana Edwin Muhende, usanifu wa kwanza wa mradi ulipaswa kuwa na mabasi 305, lakini kwa sasa kuna mabasi 210, ikiwa ni pungufu ya mabasi 95 kwa idadi iliyokusudiwa. Mataifa mengi yaliyoendelea kama Morocco, Uingereza na Japani yamepunguza matumizi makubwa ya usafiri binafsi na kuongeza huduma ya usafiri wa umma unaoweza kuchukua idadi ya watu wengi kwa wakati mmoja. Mataifa hayo yanatumia zaidi usafiri wa treni za mijini zinazoenda kwa haraka, yani metro, treni za mtaani trams, na mabasi yanayoenda kwa haraka katika majiji yao makubwa. Kwa takwimu zisizo rasmi, magari binafsi 100 yanaweza kubeba abiria 100 ama na kidogo, lakini usafiri mmoja wa umma wa magari yanaenda kwa haraka unaweza kuchukua abiria zaidi ya 100
kwa wakati mmoja. Kwamba watu watumie wahame kwenye usafiri wa binafsi, wahamie kwenye usafiri wa umma. Na ndio maana sasa tumekuja pia tumepanua hata wigo wa hizo huduma hizo. Kwa kutumia mifano ya majiji makubwa yaliyoendelea duniani ambayo yana idadi kubwa ya watu, nikahoji kuhusu utekelezaji wa sera ya usafiri ya mwaka 2003. Kwa mujibu wa maelezo ya mamlaka ya kudhibiti usafiri ardhini LATRA, imesema serikali na mpango wa kuanzisha mifumo ya kisasa ya usafirishaji abiria nchini ikiwemo metro. Tumeshauri na tumekuwa ni sehemu ya ule mpango wa usafiri wa jiji la Salaam, yani Dar es Salaam Master Plan, ambao nayo ni nafikiri kuanzia 2025 mpaka kwenda 2035 kuna huo mpango ambao wakwenda kwenye usafiri wa metro. Na mpango ule kuwepo ni kwa treni za kupita juu, alafu na nyingine katikati ya mjini hapa nafikiri kwanza pale Serena nataka ingie chini ya ardhi kwenda maeneo katikati ya jiji. Kwa hiyo plani imekuwepo na sisi tumeshiriki kwenye kuandaa hiyo master plan. Kwa hiyo kuna ni muunganiko. Kuna hiyo BRT, lakini pia kuna usafiri ambao ni metro ambao utakuwa ni hizo treni ambazo zinapita juu kuanzia njia kwenda barabara Bagamoyo, itakuwa ni unajua mpaka Serena nadhani, afu banashuka chini. Kwa hiyo ni mpango ambao tumeshiriki na sisi kuhakikisha kwamba kadri jiji linavyokuwa kubwa tunakuwa na mpango ambao ni endelevu, kwa maana kuwa na usafiri ambao ni bora kwa wananchi kwa wakazi wa Dar es Salaam. Shirika la Reli Tanzania limethibitisha kuwa katika mipango ya kuanzisha usafiri wa treni za haraka za mijini, yani metro, baada ya kufanya upembuzi yakinifu. Tayari shirika la Reli Tanzania tushafanya upembuzi yakinifu, ile feasibility study kwa treni za mijini, lakini kwa kutumia reli ya kisasa ambayo ni SGR. Tutakuwa na tayari tumeshafanya upembuzi yakinifu au hiyo feasibility study kwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia tumeshafanya na kwa jiji la Dodoma, na tayari feasibility study imeshakamilika. Kwa hiyo kwa njia ya Dar es Salaam tunatarajia kuwa na njia tuseme kama vile route 7. Kuna ile njia ambayo inaenda Bagamoyo Road ambayo treni yetu itatoka mjini, itapita Mwenge kwenda Tegeta mpaka Bagamoyo, lakini pia kuna hii njia ya kwenda Kibaha kule upande wa Mbezi, lakini pia kutakuwa na njia ya kwenda Mbagara, Gongo la Mboto, Kisalawe. Huko kote treni zetu zitakuwa zinafanya kazi. Lakini natamani kufahamu zaidi kwamba mlifanya upembuzi yakinifu, mtatumia metro ama mtatumia trams? Na kama mtatumia trams, je, utaanza yani mchakato wa kuanza kujenga hasa utakuwa lini kwa mfano? Tumesema tumeanza kufanya hatua za awali kuanza kufanya upembuzi yakinifu, kuangalia ni njia gani ambazo tutakazopita, na tutakachotumia kwa treni za mjini tutatumia ni zile metro. Kwa hiyo utekelezaji wa kusema lini hasa tutaanza ni mpaka pale tayari tutakapojua hasa upatikanaji wa fedha. Metro ni usafiri wa treni za haraka unaotumiwa mijini na mataifa mengi duniani. Kama Tanzania ikikamilisha usafiri wa metro, itakuwa ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika zinazotumia treni za mijini za haraka kama Misri, Algeria, Tunisia, Ivory Coast, Mauritius na Afrika ya Kusini. Lakini mataifa mengi barani Afrika yanatumia usafiri wa reli nyepesi, Urban Light Railway au tramway. Mfano mzuri ni Uganda Kampala, ambao wanajenga mradi huo kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 700. Ethiopia Addis Ababa, Morocco Casablanca na mataifa mengine mengi yamekwisha endelea katika usafiri huu wa reli nyepesi za mijini. Mataifa mengi yametumia usafiri wa reli nyepesi kutokana na unafuu wake ukilinganisha na metro. Kwa kutumia mifano ya majiji mengine, inawezekana usafiri wa metro, trams na mabasi yaendelea kwa haraka ukaleta taswira mpya ya jiji Dar es Salaam katika sekta ya uzalishaji na uchumi. Kwa hiyo
ninaona kwamba kama tukifikia hatua hiyo, bahati mbaya sana ni changamoto kidogo kufikia hapo, fedha nyingi zinahitajika, lakini kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumetatua kwa changamoto ya upungufu wa usafiri. Uboreshwaji wa miundombinu ya usafiri italeta tija kama pato lake litakusanywa kwa njia bora na kutumia teknolojia, kama ilivyo kwa mataifa mengine yaliyoendelea kama Uholanzi na Afrika ya Kusini. Kwa kutumia mfano wa magari yanaenda kwa haraka, DAR imeongeza mapato yake baada ya kuanza kutumia msimbo kodi na kupitia simu za kiganjani kukata tiketi kwa abiria wake. Utaratibu uliopo sasa hivi unaitwa wa msimbo kodi, yani QR code. Tiketi yoyote ikikatwa, inapokatwa tiketi, imeshasoma hela kule ambako itakao kusoma. Kwa hiyo kwa swala la leakage, naweza nikasema leakage ya mapato imepungua mno kwa namna ambavyo sasa hivi tunaendesha kwenye hilo eneo. Na ndio maana ninyi kwa kuwa mmekuwa mkifuatia habari hizi kwa muda mwingi, tulikuwa tunakusanya tu kiasi cha takribani bilioni 2 kiasi kana kwa mwezi. Sasa hivi hatukusanyi hiyo hela. Kwa kwetu sasa hivi hiyo bilioni 2 ni historia. Kwa uchache sana tunakusanya bilioni 3, wakati mwingine tunaenda bilioni 3.2. Lakini bado mfumo huu haujawa bora kwa watumiaji wa usafiri wa mwendokasi. Mara kadhaa umekuwa ukisababisha foleni na mlundikano wa abiria kusubiria tiketi. Mathalan, kifaa kinachotumika kutambua msimbo kodi kimekuwa kikishindwa kutambua baadhi ya tiketi kwa sababu zimenunuliwa muda tofauti na mfumo ulivyoweka. Angalia, pale kuna sehemu zaidi ya 3 za kuskani tiketi. Leo wanaskani watu wawili. Umeona mzunguko wa watu wanaotoka Kibaha Mloganzira. Umeona watu wanaotoka kwenye daraja kuja. Ina maana wale watu wanatakiwa wote wapite kwenye mikono yao. Mtu amekaa huko, amesubiria tiketi, amesubiria gari dakika 40. Kuna mtu yuko saa 12 yuko njiani. Sasa hivi saa 2 kasoro yuko bado ndo anaondoka hapa Kimara. Pale asubuhi unakuja unaingia kwenye foleni pale Mbezi. Unakaa kwenye foleni ya tiketi. Ukitoka hapo unamaliza unaenda kukaa kwenye foleni ya kusubiria gari. Ya kusubiria gari. Tena unasimama wima sio unakaa. Alafu gari ikija tena unasimama vile vile. Unakuwa na foleni hizi. Kuna mtu anataka kusimama na kukaa. Kwa kutumia sababu hizo nikahoji kuhusu matumizi ya kadi kama ilivyo kwa mataifa mengine. Sasa tukija na kadi tunaamini kwa sababu compliance yake ni kubwa kuliko hizi nyingine nyingi, lakini sio tu compliance, ni issue ya convenience. Urahisi wa mteja kupata huduma. Na nimesema tuna celebrate wiki ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo mteja wangu mimi namualika na namuomba nivumilie tu kwa muda mchache ujao nitakuwa na kadi ambazo hizo zitampa urahisi wa kuweza kutumia mifumo yetu. Ni kweli. Hiyo ndio mwelekeo wa mamlaka. Na hiyo aliko mbali, nakwambia. Hiyo aliko mbali. Yaani tukishindwa kufanya mwaka tutafanya mwakani. Ndio huko ndio tunakoelekea kama mamlaka. Tumeanza kwa mabasi haya ya kwenda mikoani, na tiketi mtandao. Tunakwenda vizuri. Tunataka huu mfumo ukishaimarika vizuri sasa, tutahamia kwenye usafiri wa mjini. Usafiri wa mjini itakuwa ni kadi. Na sisi kama tukienda kwenye masuala ya kodi na vitu vingine vile, tunaangalia kwanza mwananchi ambaye anapata huduma hii. Katika station zetu haina ulazima sana mtu kufika pale aweze kukata ticket akiwa station. Kutakuwa kwanza na zile vendors machine ambazo zina uwezo wa kuweza mwananchi anaweza akawa na kadi yake, then akarecharge ile kadi yake, anaweza akakata tickets, akatumia ticket labda tuseme kama vile anavyoweka voucher kwenye simu. Anaweza akasema labda anaweka kiasi hiki cha fedha nitatumia mpaka pale kitakapoisha. Kwa hiyo anaweza akakata tiketi yake ile, akajaza ile kadi yake kwa miezi 2, miezi 3 akatumia mpaka ile fedha yake itakapoisha.